11 hapo jana umeibua hisia tofauti kutoka kwa wananchi. Uteuzi huu ukifuatia hatua ya rais ya hivi majuzi ya kutupilia mbali baraza lake la mawaziri. Baadhi ya wananchi wakiunga mkono hatua hii wakisema kuwa rais amefanya vyema kubadilisha mawaziri, huku wengine wakipinga hatua hii ya rais. Enda Nyamu anaeleza zaidi. Uteuzi wa mawaziri hapo jana umeibua hisia tofauti kutoka kwa baadhi ya wananchi, wengine wakiunga mkono maamuzi ya rais, huku wengine wakipinga hatua hii, wakisema kuwa rais alifaa kuhusisha Wakenya kuhusu hatua hii, kwani wao ndio wanatambua viongozi wanaotaka kuwaongoza. So I'm Steven Wahome from Karima. I'm just from here. And my opinion according to the new CS, I could suggest that all CS should go and let other new come. Mama Boga and watu wa boda boda, they are supposed to be included. They are supposed to be there. Na watetee watu wa Kenya pamoja na watu wenye tuko chini. Yeah, thank you. Kwa majina najulikana kama Joseph Ngondeki kutoka sehemu ya Uzaya. Haswa mimi naweza sema kulingana na wale waliwekwa, kulingana na vile umma ilikuwa ikisema hawakuhitajika. Kwa hivyo ningana na maoni yangu nilikuwa nikisema kama angeweka wengine wapya ingekuwa afadhali, ingekuwa vizuri sana. Ndipo tuone kama huyu imekataa, ikiwa imewakataa afadhali wangeweka wengine wapya, na ndipo tuone kama vile jinsi inasema, tuone kama tutasaidika. Dominic Mainge ambaye ni mfanyibiashara Udhaya amesema kuwa hakuna uhakika ya kwamba mawaziri waliorudishwa watatekeleza kazi zao, na hivyo rais hakuwajibika alipokuwa akiwateua. Kwa majina naitwa Dominic Mainge. Kwa hiyo siezi walitolewa, sioni yani haja warudishwe huko tena. Juu ile makosa ilikuwa itaendelea tu kawaida kama kawaida. Kwa hivyo afadhali tuletewe wengine wapya. Wote. Tunataka yani tunataka wapya. Wale watajenga hichi. John Murago Mushigo ambaye pia ni mkazi eneo hili amepongeza hatua ya rais akisema kuwa amewahusisha vijana katika uteuzi huo na pia kina mama, akimuomba rais kuhusisha vijana kwenye uteuzi wa mawaziri uliosalia watakaopigania haki za vijana nchini. Okay, jina langu ni John Murago Mushigo, aka Chairman 01 hapa Udhaya. Nataka kidogo nichangie kuhusu zile nominees za CSS ambazo ziliweza kutolewa na rais wetu jana. Nataka niseme kwanza nimefurahi sana kama kijana. Niona pale ni kama kuna vijana wawili ambao wametuwakilisha. Pia nataka niseme ukiangalia upande wa that Jedalul ni kama rais amecheza kama yeye. Naona pale wamama wako pale sawa sawa. Na kwanza ile nilifurahia sana ni ya Attorney General ambaye aliweza kumkabidhi mama ambaye anajulikana kama Rebecca Miano. Sasa maoni yangu kwenda mbele, nitamsihi rais angalie sana huu upande wa vijana na wamama. Na tena ningeomba, kwa sababu najua amebakisha raundi nyingine ya kuwateua masiezi wengi, aendelee kuangalia sana upande wa vijana, kwa sababu ukiona kule juu kwa mambo ya uongozaji wa nchi kule juu, vijana wanahitajika sana. Ndio hata vijana wenye wanatokea kwa barabara waanze kuona sasa wenzao wa kule na wako well represented. So mambo yao itaweza kukwenda vizuri. Kwa hivyo mimi kama mkazi wa Udhaya napongeza rais na namwambia hata ile bashi ingine imebaki ya siasa asimamie hapo, ashughulikie na vijana sana, na tena wamama ndio ahakikishe ile dhaje dalu imeweza kusimama. Haya ndio maoni ya wakazi wa Udhaya kuhusu uteuzi wa mawaziri siku ya jana.